Naitwa Mr. Kemia wa Kemia TV. So leo nimekuja na offer kwa ajili ya program ambayo unaweza kuitumia wewe kwa ajili ya kuandika. Inaitwa program tumizi au program andishi. Inaitwa Microsoft Office. Hii ni program ambayo unaweza kuandalia matokeo ya wanafunzi, unaweza kuandalia barua, unaweza kuandalia ripoti, lakini pia unaweza ukaandalia vitu portfolio ambavyo unaweza kuandika, mfano matangazo, inaitwa posts. So mimi ni Kemia wa Kemia TV. Ili upate software hii, kuna mawasiliano nimeweka kwenye description hapo chini. So kisha bonyeza hapo utanipata mimi. Asante, mimi ni Kemia wa Kemia TV.